Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani notification. Heshima na shukrani nyingi zikwenda naifuatia Chat TV. Sa Chat TV watabu na michezo, tumekusogezea habari za magazeti kwa siku ya leo, siku ya tarehe 4 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021, siku yako pendwa kabisa, siku Jumatatu. Moja habari kubwa kwenye magazeti ya leo ni habari kuhusiana na Mapinduzi Cup, ambapo sasa klabu ya Yanga imeelekea Zanzibar kwa ajili ya Mapinduzi Cup. Tukianza na gazeti lako pendwa kabisa la Uhuru, sehemu za nyuma unaambia Havertz kupewa muda darajani. Habari inamhusu mchezaji wa Chelsea pale Havertz. Mtaka awafunda viongozi mkoa. Mbili, idadi ya wachezaji inayohitaji kusajili timu ya Yanga katika dirisha dogo mwaka huu. Kwa sasa ni kwamba klabu ya Yanga inahitaji wachezaji wawili tu kwenye usajili wa dirisha dogo. Mikataba kikwazo usajili Yanga Sport Club. Kwa sasa ni kwamba klabu ya Yanga inasema kwamba mikataba imekuwa ni tatizo kwenye harakati za usajili wa wachezaji kwenye dirisha dogo. Stazi, matumaini kibao chani. Habari hii ni kuhusiana na timu ya taifa ambayo kwa sasa inajiandaa na mashindano ya chani. Ushindi waongeza mzuka Simba, wanaambia ushindi wa mechi mbizo pita kwa klabu ya Simba basi unazidi kuongeza mzuka kuelekea mchezo wao dhidi ya FC Platinum. Wakati habari leo upande wa michezo unaambia Guardiola anaogewa na kazi ya ukocha, na hapa ni baada ya kuweza kuwapiga goli 3-1 Chelsea siku ya jana pale. Tava ya Tamba kufanya vizuri 2021. Mkwasa aipa mbinu Simba. Habari ni kuhusiana na mwenyekiti wa Yanga ambaye yeye ameweza kuwasaidia Simba mbinu za kuwafunga FC Platinum. Yanga yaenda Zanzibar kwa kombe la Mapinduzi. Kwa sasa klabu ya Yanga inaelekea Zanzibar kwa ajili ya kombe la Mapinduzi. Ngasa ashindwa kuisaidia Gwambina. Habari ni kuhusiana na mchezaji wa Gwambina pale Mlisho Hassan Ngasa. Wakati la Jiji upande wa michezo unaambia De Boy Van Dijk atakuwa fiti Euro 2021. Kwa maana hiyo ni kwamba mchezaji Van Dijk bado yuko nje ya uwanja kwa muda mrefu mpaka Euro 2021. Simba yaifungia kazi Platinum. Kwa sasa ni kwamba klabu ya Simba inazidi kujipanga na kujiandaa kuelekea mchezo wao dhidi ya FC Platinum. Kwa sasa ni kwamba klabu ya Simba imeweza kuwakabidhi majukumu makubwa kabisa mchezaji Chris Mgalu na mchezaji Huseni Tisha Balala. Kalions narudi kivingine, unaambia mchezaji wa Yanga Kalions amesema narudi uwanjani kivingine kabisa, huku akisema kwamba huu mwaka ni mwaka wa mafanikio kwa wote ambao wanaamini na wanapambania ndoto zao. Wakati Majira upande wa michezo unaambia kisa tambo Simba ya waonya FC Platinum, waapa hawatatoka salama kwa Mkapa, viongozi waongeza mzuka. Habari hii ni kuelekea kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika, mchezo kati ya Simba vs FC Platinum. Kwa sasa klabu ya Simba imejipanga kweli kweli na viongozi wameweza kuongeza mzuka kwenye klabu ya Simba, wakikisha kwamba wanawaahidi dao kubwa kabisa wachezaji endapo atashinda. Moroko nizamu itatubeba kusonga mbele kimataifa. Hizi ni habari za kimichezo ya kimataifa. Wakati Nipashe upande wa michezo unaambia Yanga sasa yafuata kombe la Mapinduzi. Kwa sasa ni kwamba klabu ya Yanga inaelekea pale Zanzibar kuelekea kwenye mashindano ya kombe la Mapinduzi. Mugalu mbeleko Simba kwa Platinum. Steven anasema hapo tayari rekodi ya kufunga chikwende ya tisha, lakini habari yote ni kuhusiana na mchezo kati ya Simba vs Platinum, ambapo mchezo huu utapigwa tarehe 6 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021, ambapo kwa sasa ni kwamba klabu ya Simba inazidi kujiandaa. Wakati huo ni kwamba rekodi ya mchezaji Perfect Chikwende wa FC Platinum inazidi kutishia amani. Wakati Mwananchi upande wa michezo unaambia Taifa Stars kuanza maandalizi kwa Ali. Habari ni kuhusiana na timu ya taifa ya Taifa Stars. Steven kuweka silaha sawa leo, ambapo kwa sasa klabu ya Simba inazidi kujiandaa na mchezo wao dhidi ya FC Platinum. Simba itahitaji kushinda katika mchezo huu wa Jumatano ili kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Wakati gazeti kupendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za nyuma na De Bruyne Man City kimeeleweka. Mchezo kati ya Chelsea vs Man City umeweza kumalizika. Wakati huo ni kwamba Man City anaweza kuibuka na ushindi wa goli 3-1, na moja wafungaji wa goli la Man City ni mchezaji hatari kabisa De Bruyne. Bwana tumeshindwa Man United, Pogba zama zimekwisha. Habari na musu mchezaji wa Man United Pogba, ambapo kisoma zaidi naambia kawashika pabaya. Mkataba wa Pogba unamalizika Juni 30, 2020. Hii inamaanisha anaruhusiwa kuongea na timu aitakayo Januari mwakani. Habari zote ni kuhusiana na mchezaji Pogba. Wakati gazeti kupendwa kabisa la Ijumaa sehemu za mbele unaambia ajali ya treni ilivyo watatu kujeruhi 45.
Kiba anika ukweli kuacha mziki kuhusu kumuacha mkewe. Amina asema habari ni kuhusiana na msanii mkubwa kabisa wa hapa Tanzania na nje mpaka Tanzania. Hapa namzungumzia Alikiba, ameweza kufunga mengi kuhusiana na mziki wake, pia kuhusiana na mke wake. Wakati kazako pendwa kabisa la sporti sehemu za mbele, unaambia kaze ni ubingwa tu, ambapo kwa sasa klabu ya Yanga mawazo yao makubwa kwa sasa ni ubingwa wa VPL. Waziri Tabia awaita wadhamini ligi kuu Zanzibar. Simba yawaita mashabiki kwa Mkapa kuelekea mchezo wa Simba vs FC Platinum. Basi Simba imeweza kuwakaribisha mashabiki wao kushuhudia mchezo huo live siku ya tarehe 6 pale. Jamhuri yaota kombe la Mapinduzi, habarini kuelekea Mapinduzi Cup. Waandishi mikononi mwa ZFF Amani. Sosha tunakwenda vizuri Man United. Habarini kuhusiana na kocha Man United pale Tosha, ambaye amesema kwa sasa Man United inakwenda vizuri kabisa. Wakati mwana sporti sehemu za mbele, unaambia ubingwa Yanga Lamani ipo hivi pale. Kuna mcholo wa Lamani ya Tanzania ndani yake, kuna wachezaji mbalimbali wa Yanga, pia pana picha kocha Kaze pale. Ukisoma zaidi hapa unaambia tatu zopita, haya ni matokeo ya klabu ya Yanga kwa mechi tatu zopita. Mechi ya mwisho kabisa za kutoka sare ya moja kwa moja, kati mechi iliyofuatia waliweza kushinda goli 3-0, na mechi iliyopita waliweza kushinda goli 3-1. Wakitoboa hapa tu freshi, Kazi asisitiza kitaeleweka tu kwamba endapo Yanga Sport kama tunataka kufanya vizuri, basi kocha Kazi anasema kitaeleweka ndani ya klabu hiyo. Ukisoma kiundani kabisa hapa, unaambia Azam FC ndio inayoshikilia rekodi ya kucheza mechi nyingi bila kupoteza katika ligi kuu. Mpaka sasa ni kwamba Azam wao wanashikilia rekodi ya kucheza mechi nyingi bila kupoteza ndani ya VPL kwa msimu huu. Stabora VPL, Yanga anaongoza akiwa na pointi 44, Simba anafuatia akiwa na pointi 35, wakati Azam FC pia anafuatiwa akiwa na pointi 62. Pia kuna biashara, kuna Ruvu Shooting na Ihefu FC. Yanga ndio pekee mpaka sasa haijapoteza mechi yoyote katika ligi kuu bara kwa msimu huu. Mpaka sasa ni kwamba klabu ya Yanga ina rekodi kubwa kabisa ya kutokupoteza mchezo wote ndani ya ligi kuu ya bara. Pale kuna picha ya mchezaji Saido, kuna picha ya mchezaji Haruna Niyonzima, pia yupo Mkoko Tonombe, yupo Salpong pale na kocha Kaze. Wakati hapa chini naambia mapema tu hao tunapiga. Hii ni kauli ya Simba Sport Club ambao sasa wanajiandaa na mchezo wao wa klabu bingwa Afrika. Wagombea wa nne Simba Majanga, habari hii ni kuhusiana na wagombea wa kiti cha wenyekiti ndani ya klabu ya Simba pale. Wakati ukisoma zaidi naambiwa uchaguzi wa kuziba nafasi ya Swedi Mkwabi alijiuzuru Septemba itazibwa Februari 7. Mpaka sasa ni kwamba uchaguzi huo utaendelea mpaka Februari 7 pale. Steka Msimbazi kutesti Zali Nkana FC, habari ni kuhusiana na mchezaji wa Simba ambaye kwa sasa huenda katua pale Nkana FC. Premier League leo Jumatatu ni Southampton vs Liverpool. Wakati matokeo ya mwisho kati ya FC Platinum vs Simba, FC Platinum anaweza kushinda goli 1-0. Kwa maana hiyo ni kwamba klabu ya Simba ina kazi kubwa kabisa ya kuhakikisha kwamba anapata ushindi wa kutosha kwenye mchezo wao dhidi ya FC Platinum. Champion sehemu za mbele, unaambia Mo awatangazia nyota Simba milioni 250 wakiitoa Platinum. Kagere amkataa anayejiita baba yake, ni kwamba mchezaji Kagere ameweza kumkataa mzee ambaye anasema yeye ni baba halali wa mchezaji Kagere. Shilingi milioni 150 zampeleka Mkude Yanga. Hizi ni tetesi za usajili pale, ambapo kwa sasa ni kwamba wenda mchezaji Mkude akatua Yanga Sport Club. Hizi ni tetesi, hazina uhakika kwa 100%. Simba Sport Club yaingilia kimafia usajili wa beki Yanga, habari ni kuhusiana na usajili wa klabu ya Simba. Chama Luizi waipa hofu FC Platinum kuelekea mchezo wa Simba vs FC Platinum. Basi FC Platinum wana hofu na wachezaji hatari kabisa wa Simba akiwemo Chama na Luizi Mixon. Haya ndiyo maisha mapya ya nyota wa zamani Simba Sport Club. Kisa steka mpya Kaze, tutafunga sana mzunguko huu wa pili. Ni kwamba kwa sasa klabu ya Yanga imeweza kuvuta steka ambaye kocha Kaze anaamini kupitia yeye, basi Yanga inaweza kupata ushindi wa kutosha kabisa. Sasa unaweza kaachia komenti yako hapo kuhusiana na klabu ya Yanga, ambayo kwa sasa kuna tetesi kwamba klabu hiyo inahitaji sana mchezaji Mkude, kwamba Yanga atakuwa amecheza bingo au atakuwa ameingia shota kike kumsajili mchezaji Mkude. Achia komenti yako hapo. Sasa ni mimi mtangazaji wako makini kabisa Mr. Sporty. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vingine vya Chat TV.